Star 4 8 7 star 3 hash.
Naomba tena sana. Bika Bismarck Johnson wa mbili. Anasema brownie, brownie niko ndani kwa Maki Africa. Anasema vaya mitu mbondo. Salimeo sister angu kwa pale Bondo Kisumu. Anapenda radio number one siku zote. Anakuwa galuk tina. Anasema mambo ni item. Abigail aka coaches big up yourself to the fullest. Anasema show ni moto tena sana. Alafu hapo tuko na nani mwingine yako hapo. Albert Masia big up yourself to the fullest. Akina Onesmas Mange. Yote kini kwa sana. Hiyo ni mbugi yote. Ya wax. I'm going to go to the house. Avocado iban. Avocado yangu ndio kaja. Sasa tunao niko na mfuko pale. Wale ni wawili hizi hivi mbali. Na nipatie pande ya mbegu. Nimebaki na mbegu ndio kubwa. Yeye wanaume. Wadau, cheki ni 1244. Yawa. Na mara moja. Mara moja ni tembe inaumaliza maumivu haraka. Kwa maumivu ya kichwa, meno, misuli na kushusha joto mwilini, tumia mara moja iliyo na aspirin, paracetamol na tafrin. Mara moja kutoka Bita Healthcare. Maumivu ya kizidi, pata ushauri wa daktari. Thank you.